Odi. Odi odi. Blaza mko jani? Ah. Odi wenyewe. Ah, bwana Mambwende. Naam blaza. Mambwende kaa. Naam ndo mimi baba. Siku hizi wenyewe watoto wa mjini wameingiza kijikauli wanakuambia Mambwende kama Mambwende. Ndio mimi swala. Mambwende Khan. Ndio. Ndugu yake na Mboso Khan. Mm-hmm. Kaka yake na Salman Khan. Naam. Umesahau na Shah Rukh Khan. Na Shah Rukh Khan. Naam. Na Mko Jan. Naam. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam bwana. Vipi bwana? Mungu mzuri. Kwema? Kwema kabisa blaza. Ingawa si sana. Eh. Bwana blaza, usiku wa jana kuamkia leo sikulala kabisa. Lazima usilale shekhe wangu. Lazima usilale, umejichanganya, umewa watoto wa Kitanga, watoto wa Kitanga wana balaa. Usiku mda wa kulala umewasha feni, anazima feni, anaanza kukuimbia. Nimeleta kipepeo nikupepee, baby zima feni, nimeleta kipepeo nikupepee. Mara akiona haitoshi anaenda kuchukua singa ile, anaanza kukusinga mwili mzima. Mara achukue kiwembe akukate kucha, mara achukue mkungu, mkungu manga kutilie kwenye maji na mdarasini ukaoge. Yani wana heka heka, unaenda kuoga unarudi kitandani unakuta kumekwa na niu zile harua, sijui heka heka gani, sijui ni. Yani wale watoto wa Kitanga wana heka heka, unarudi unakuta kitandani kuna kisosi cha chai, hukuti chupa ya chai. Sasa unajiuliza kisosi cha chai cha nini? Kinafanya nini hakuna chai usiku? Yaani utakuwa umejichanganya mzee, sijui umeoa watoto wa Mikanjuni au utakuwa umeoa watoto wa barabara 21 au utakuwa umeoa watoto wa Msambweni au utakuwa umeoa watoto wa Mwahako au utakuwa umeoa watoto wa Donge au utakuwa umeoa watoto wa Sahara au utakuwa umeoa watoto wapi wa Dunia Hoteli kule Makorora au Magaoni pale mabanda ya papa. Sijui utakuwa umeoa watoto wa Kange kule kwenye mji mpya. E bwana, lazima uvurugukiwe. Usiku utakuwa ulali, kila siku utakuwa unalalamika. Sina maana hiyo blaza. Maana yangu ni kwamba usiku wa jana kuamkia leo sikulala kwa sababu mke wangu hali yake ilikuwa mbaya sana. Alizidiwa kiasi cha kwamba mpaka nikasema, mke wangu huyu anaondoka. Mke wangu huyu anakufa. Sawa sawa. Sasa mimi nimekuja, huu mguu ulikuwa ni wa kwako blaza. Huu mguu ulikuwa ni kuja unipati hata kiasi kidogo tu blaza, nimpeleke mke wangu hospitali akapate dawa na matibabu kiaina. Ah, ndugu yangu hapo maiti unaiomba damu. Umeichukua maiti monchwari alafu unaikamua damu. Sina shilingi 10. Toka nilivyokula jana mchana sijatia kitu chochote mdomoni. Nilivyofika jioni nikaanza kujisikia njaa ya mwana hali gani, nikaanza kujitembeza karibia na misikiti. Labda nitakuta kuna mambo ya dua dua au sio bana. Nimezunguruka mpaka saa 2. Hakuna hitima, hakuna kitu chochote. Hali yangu sio nzuri. Hapa yenyewe nimeamka najichekesha chekesha mate ya uchungu kinoma. Labda nikushauri kitu. Unapotaka kwenda kukopa, angalia na aina ya mtu unayetaka kwenda kumkopa. Sio unajikurupukia kurupukia tu, nikutangaza matatizo yako kila mtu ajue. Mimi sina hela bwana. Ndio. Nikushauri. Sawa. Kama ugonjwa ni tumbo, hilo ni tumbo la chango bwana. Chukua mwarubaini, mchemshie mwarubaini, inaweza kumsaidia. Hivyo vyote nimejaribu. Nimejaribu mpaka kuchukua hii abdalasini pamoja na mwarovera. Ni vyote nimefeli. Mbazi. Nimejaribu vyote. Achana navyo, nimejaribu mpaka mwarovera. Mlonge. Mlonge sikujaribu. Ila mke wangu ana allergy nayo hiyo. Majani ya mpapai. Nimejaribu vyote hivyo kaka. Basi tumuombe dua tu, kafanye maombi ndugu yangu. Kafanya maombi. Nashukuru kaka. Ah, hamna shida bwana, nikutakia kila laheri. Haya, mimi nikuache bwana. Haya, hamna shida. Ah, bwana. Ah, bwana mkaumwa jana tu. Mkewe kwa mkiele ule mkanda tayari naona unazunguruka kiuno, mkanda umetokea hapa, umekuja huku, umekuja umezunguruka, umetokea huku. Akiuguza mwezi huyu atachanganyikiwa huyu mtoto muoga. Sisi tushazoea matatizo. Tushapigwa na kijiji. Mambwende vipi bwana? Mbona unalia muda so mrefu umekuja kunipa habari? Nzito za mgonjwa alafu saizi unalia mdogo wangu. Una habari gani imetokea tena unanitia pressure mwanzako mimi nina ngiri maji utaniua niambie. Una kitu gani? Msiba ndugu yangu, tumepata msiba. Tumepatwa na msiba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ah! Jamani, Mwenyezi Mungu mkali. Umekuja muda so mrefu umekuja kuniambia shida zako, saizi msiba tena jamani. Eh, Mwenyezi Mungu ya Rabbi. Tustiri katika mtihani huu. Lakini jikaze Mambwende. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba anampa mtu mtihani ambaye anaweza. Mpaka umepata mtihani huu jikaze bwana. Mtihani kama hiyo imekuta watu wengi.
Mwenyezi Mungu hachagui kumpa mtu mtihani. Kila siku watu wanapatwa na matatizo, matatizo juu ya matatizo. Hiki ni kipindi kigumu tu Mwenyezi Mungu anatupitisha, mdogo wangu jikaze. Pole mdogo wangu. Bwana sasa sikia bwana. Acha kulialia namna hiyo kwa sababu utalia hivyo watu watajaa hapa, hatuna mkeka, hatuna kitu chochote, hatujajiandaa kwa kitu chochote. Na wewe ulivyokuwa unajua hali ya mgonjwa, ni heri ungekuja kuniambia. Hatujajiandaa kitu chochote. Bwana acha mimi nikafanya mipango mwanangu. Acha kulia baba, eh? Acha kulia mwanangu. Sasa sikia hiyo noma. Hivi unavulia mwanangu, ndio mpate jamaa. Demu hapa atakuja masista du. Wewe tena unakuta unalia. Mapesa kwa mengi hapa leo ndio siku yako ya kuuza sura kwa sababu kila mtu atakaye kuja hapa atakuwa anakuonyesha wiki dole jikazi mdogo wangu. Mimi nipo ngoja nikiinjinia maswali. Eh, Mwenyezi Mungu. Ngojani. Ngoja. Bwana tumefiwa bwana mtaani hapa, ndugu yetu kijana mwenzetu bwana Mambwende amefiwa na mke wake. Sijui umeshanielewa, amefiwa na mke wake kabisa. Kwa hiyo mimi nimeitwa katika kikao cha familia pale, baba yake mzazi na mama yake mzazi wakasema jukumu hili la kuchangisha rambirambi linahitaji mtu mwaminifu. Akaangaliwa kijijini hapa mwaminifu ni nani? Familia nzima wakasema Mkojane ni mwaminifu kwenye masuala ya kifedha. Hivyo basi tukapanga kima cha kuchangisha. Kila mwana kijiji mmoja anatakiwa atoe shilingi 10,000 kwa ajili ya rambirambi. Tunahitaji mchango wako. 10,000 na 4,000. Lete yuyu mzee wangu. Lete bwana. Lete yuyu 4,000 ndugu yangu. Kimtokacho mtu kimemtoka bwana. Hali ngumu, msiba sio kama harusi kwamba una muda. Tuandike nani jina kwenye daftari? Vani. Eh? Vani. Vani? Vani boy huyu, vani boy? Mtame ni vipi kama ndo vani boy? Nimechora tattoo hapa. Ah, umejichora tattoo, umejiandika vani boy. Hai, kwa yule vani boy kwenye TV mkubwa huku mfupi nini? Mambo ya video kikikiki, usikute kweli ndo wewe na kudharau bule tu. Ah, kweli ni yeye. Ni yule yule vani boy. Ni yeye vani boy. E bana basi barida mwanangu. Amna jambo tena hapo. Tutawasiliana kaka. Tujitahidi tu kwa ajili ya maziko, tatafuta hiyo shilingi 6,000 ili mradi usionekane umetoa pungufu na wenzio. Au sio mwanangu? Au sio? Baridi mwanangu, tetema hiyo. Vani hilo. Hana uvani boy wowote. Vani boy gani mfupi namna ile? Cheki visigino vyake. Visigino vidogo dogo kama vikombe vya kahawa. Vani boy wa wapi? Labda itakuwa Morogoro. Kama Morogoro, labda sasa nijiulize wa Kisaki, wa Mtamba. Wa Magogoni, wa Mvua, au vani boy wananiu pale Msarabani, au Kibangile, au Chatupa kule juu, au Mbuyuni, au Mkuyuni, vani boy wa wapi, au wa Kirosa, Chanzuru, Rudewa, Kimamba, una vani boy wote. Eti mie vani boy, mahalu, aje na F6 tu wapu. Hata angejita Diamond, marasa kama vani boy mfupi vile, uyo Diamond ya takuwa aje jamani, tunadanganywa. Sijui kaniuna mi demu. Jaliwa chochote tu hata kama una shilingi 500 buku elete tuandikishe muda unakwenda tu haikuzika bwana. Mimi sina hela. Hata 500 buku? Jamani sina hela, nina nguo zangu tu. Umesema umejaliwa bei gani ndugu yangu? 3,000. Lete tu hiyo 3,000 uliyosema umejaliwa ndugu yangu, hatuwezi kukukomandi bwana. Hii bwana, haya ndio mambo ya kufanya. Unajua marehemu anajizika mwenyewe. Hii ni sanda yake. Sijui umeshanielewa bwana. Alafu na sisi tuliokuepo duniani jukumu letu ni kutengeneza amali njema. Lazima tuwe na mwisho mwema. Ndio maana ukifanya ibada unatakiwa useme maneno haya: ya Allah biha nusul khatima. Lazima muombe Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema. Sijui umeshanielewa ndugu yangu. Na pia kama unavyojua bwana, matatizo haya na mmoja. Leo kwa bwana Mambwende, kesho kwako au kwangu au baadaye kwangu, naweza sifike hata kesho au baadaye kwangu. Kwa hiyo kazi zipo, mida ya kujumuika kuzika ndugu yangu, uje bwana tuje kuzikana, au sio bwana? Sawa, ina shida. Kwa na daftari tuandike nani jina? Mohamed. Mohamed. Majina yana utata hayo. Ukiwa huna hela unaitwa Mudi. Ukiwa na kijiduka kama hivi ndio unaipata hiyo Mohamed. Ukiwa tajiri kama yule wa Simba unaitwa Mo. Haya bwana, basi hamna shida ndugu yangu bwana. Tujitahidi tujumuike kwa pamoja ili mradi tuweze kufanya stara. Mambwende ni mwenzetu wa muda mrefu. Au vipi bwana Mudi? Sawa pamoja. Haya basi mimi naomba bwana nichukue ndizi hapa kwa sababu ile kutakuwa kuna wali. Sasa naweza ukaenda una ndizi alafu lazima wapike wale.
wangu, tulie sehemu moja, usijichanganye changanye. Yaani kaa sehemu moja, hutakiwi kuhangaika kwa sababu unajua unapofiwa wale malaika wote wanakuwa wanakutazama wewe mfiwa na umefiwa na mtu mzito. Sasa kitendo cha kuzurura zurura kuna mambo mawili. Mawazo, msongo wa mawazo unakuwa nao mkubwa, unaweza ukawa unapigiwa honi na pikipiki ukawa huisikii maskini ya Mungu, mawazo yako mbali. Ukaona jinyoka limekaa barabarani ukajua jongoka likanyaga likakung'ata. Sijui umeshanielewa. Ndio maana unapokufa unarudi udogo. Wale ndugu zako wa karibu ndio wanakuwa wanashughulikia msiba mzima. Wewe jukumu lako ni moja tu, ni kulialia pale. Alafu naweza nikakupa timing nyingine. Ukiona watu wanajaajaa vile unajiliza ili mradi watu wasio wagumu kwenda kutoa hela. Sio umenielewa ndugu yangu? Ah, mke wako bwana hana kichwa cha msiba bwana. Yaani nimezunguruka na karibia kumaliza kijiji kile niliyopata nikikuwa DC ndugu yangu, utaweza kusema kama uongo nimepita kuchangisha. Hali ni ngumu sana sana katika mambo ya uchangishaji. Lakini pia kwa sababu mimi ni mtu aliwatani, alafu Mwenyezi Mungu amenipa nuru, amenipa mvuto, kuna kitu kinaitwa convincing power kwa Wajerumani, Waingereza. Yaani nina nguvu ya ushawishi. Watu kama sisi ndio tunatumika kwenye kampeni kukaa mbele pale kumpigia chapuo mbunge mpaka akija anakuja kuongea kidogo alafu anashinda. Nimepiga piga piga kinaranzari huko, nimezungumza zungumza na watu waliotoa buku haya, aliotoa 500 haya, aliotoa jiro haya. Hapa nina shilingi 7,000. Lakini katika saba hii 3,000 ni ya kwangu. Nilirudisha kama change hii 3,000 ya kwangu. Hii 4,000 ndo nimechangishia msiba. Ila sasa changamoto ilipokuja ndugu yangu, mke wako watu hawamjui. Sijui umeshanielewa bwana. Kila unapokwenda nakwambia bwana mke wake mambo ende, akipita hapa asalimii, kavaa maninja. Haya, kuvaa maninja sio kosa. Lakini kosa kutokusalimia. Vijana wakaongezea maneno wa maskani, wakasema wao bwana hata ukimwambia nige namba yako ya simu hataki, anasema astaghfirullah. Nikambi yeye yuko sahihi, mke wa mtu unamwomba namba ya simu ya nini? Eh, alafu marehemu mnamsemia mambo kama hayo. Yuko sahihi kabisa. Ah, sasa hilo lijatuuzi. Unajua kijiji ni kikubwa, kimehamia wakazi wapya wengi. Kwa hiyo watu hawamjui kabisa. Kwa hiyo mimi ninachokitaka, sijui nikupe kwanza yele, lakini ngoja. Ninachokitaka ndugu yangu, nilikuwa nakuja kwako pia. Unipe picha. Au kama mna picha mmepiga wawili, alafu naenda kununua peni nyekundu pale kwenye sura yake na mpiga bongi la X. Naipiga kuanzia hapa naipiga mpaka huku, sijui umeshanielewa. Itanirahisishia katika masuala ya michango ndugu yangu. Alafu wewe ondoa hofu bwana, nikurudishe katika imani, sijui umeshanielewa. Tunaambiwa kwamba tumeumbwa kwa udongo na ama hakika kwa Mola tutarejea. Na ukibishana na hilo bwana, unazikwa na sanda na jisuti lako la samani unaekwa kaburini. Watu wakikaa baada muda fulani wakienda kufukua lile kaburi wanakuta mavumbi bwana. Na viji mifupa vimekaa hivi. Hata yule mkeo una bonge lake lile la shepu, ukienda kumfukua unakuta mifupa imekaa hivi. Bwana mkojani? Umezunguka kote. Main point kwamba mimi sijafiwa na mke wangu. Mimi nimefiwa na ng'ombe wangu. Tena kinachoniuma zaidi kuhusu ule ng'ombe, imenitoka fedha nyingi sana. Ushantoa akili tayari. Alafu sijarudisha hata shilingi 10, shilingi 10. Sijarudisha kuhusu ule ng'ombe. Umenipata? Kwa hiyo mimi ninachoomba sasa bwana mkojani, hizo fedha hizo, naomba ulipochukua, ulipochangisha, rudi mlango kwa mlango, dirisha kwa dirisha, wakabidhi fedha zao. Hebu ili tuwe wasafi. Mr. ndakaribaki huku kukualikiba mambo ya kuwa safi staki. Bwana sikia nikwambie bwana. Mimi labda niseme ukweli kwa sababu mimi nilitaka kujifanya kama wale bongo movie, mwanzao akifa ananua magari, wanajenga ila nyingine wanaficha. Bwana mimi nimechangisha nimepata 7,000. Katika 7,000 nikajua labda unataka hela zako, kwa hiyo nikatoa ganji yangu mapema na kujua kwenye hela. Nikabakisha 4,000. Hii 7,000 mdogo wangu ushanipa deni jipya. Hili ni deni jipya. Kwa sababu mimi kurudisha siwezi. Mimi mwenyewe hapa nina ziki kibao mpaka kwenye unyayo. Sina shilingi 10 sijui kula yangu. Hivyo nilikuonyesheje iki ya bajeti pale msibani, kuna siku 3 nitakula pale na kuja na mswaki na sabuni tu. Sasa kumbe kuna kibarua cha kuendelea kuishi vile vile. Sasa hapo ninachokitaka, tugawane majukumu. Wewe ufanye kitu kimoja. Upite katika majumba huko nilipopita pita huko, ukamwambia mke wangu hajafa. Kwa sababu tayari wakina mama wameshajikusanya na vigrupu vyao, wengine wanaenda kutafuta mchunga, wengine wanaenda kutafuta majani ya maboga, wengine wanaenda kuchota maji, wanakuletea msiba pale nyumbani.
Sijui umenielewa mdogo wangu. Lakini swala la pesa hiyo kesi nyingine sasa. Niachie mwenyewe. Mimi kurudisha hizi hela siwezi kurudisha ila cha kukusaidia kwa sababu nitakujazia watu na hali yako naijua una kitu chochote pale. Kawaambie nimepita pita kwenye majumba humo jamani mimi sijafiwa kawaambie watajaa pale una cha kuwapa mdogo wangu. 7000 deni langu tena hilo niachie mwenyewe. Subiri kwanza, subiri kwanza. Hiyo huo mpango kwamba mimi nizunguke nyumba mpaka nyumba niwaambie hiyo ni wewe sasa. Wewe sasa mwanamke. Kwa sababu mimi nitakujazia watu nishapiga PA. Watu wanamiminika kwako bwana. Fanya haraka haraka. Tangaza jamani sikufiwa mkojani kajichanganya tu. Watajua tu kwani kitu gani bwana. Sasa kama tunabishana mzee, endelea kubisha. Ongea na wao. Ah bwana mkojani. Bwana mkojani. Acha na. Jamaa kodi kichwa chake kizima huyo. Chini pana mweba mkali hapa. Sikiliza mkojani nikwambie. Naona sasa heshima inapungua. Umekuja mwenyewe kwa miguu yako, umenifuata umeniambia kwamba wewe unaweza kulima. Tukaenda shamba ukasema unalima heka 70,000. Nimekupa cash man 70,000. Huu sasa mwezi. Kwa nini hujanilimia shambangu bwana mkojani? Asikia ndugu yangu, vitu vingine vidogo tu vya kuelewana. Vitu hivyo ni vitu. Sikiliza bwana mkojani, sikiliza bwana mkojani. Mimi nishakaenda kwa mwenyekiti, nishakaenda kwa katibu, serikali yote mimi nimeshaimaliza. Ninachokuambia ili jua la leo lisizame, nataka pesa yangu. Vitu vidogo unapeleka mashtaka. Nimesema jua la leo lisizame, nataka hela yangu bwana mkojani. Kinyume cha hivyo utanitambua mimi ni nani. Nadhani unanijua nilivyo vizuri. Unanifahamu vizuri, nadhani unataka kuleta vituko. Sasa mimi nitakuonesha mimi nani hapa kijiji. Baridi. Sabini naitolea wapi? Mdogo wangu mambo ni? Bwana, mambo ni? Oya. Mambo ndekani. Yabwana. Oh. Hey, salamu alaykum shemeji. Wa alaykum salam. Tatizo gani? Hapana, hakuna tatizo lolote. Vipi hali yako? Kwa sababu nimepata taarifa unaumwa. Sijambo kidogo. Mbona umenishtua? Kuna nini kwani? Usishtuke. Huyu bwana mkubwa nimemkuta. Ametoka. Ametoka tena? Mhm. Hey, ameelekea wapi? Alivoniaga amesema anaenda kutafuta watu. Anakwenda kutafuta watu? Uh-huh. Ya Rabbi asije akamzika. Vipi bwana mkojani? Bwana safi ndugu yangu. Ndio. Bwana umguli kwa kwako na kutafuta. Nimefika mpaka nyumbani kwako. Nilivyofika nyumbani kwako pale, mke wako akaniambia huyu bwana katoka sasa hivi. Nikawa najua njia zako ndio maana nimekukatia denge. Ni kweli. Na mimi nilikuwa naenda hapo kwa kinaoso hapa maskani pale. Kwa ajili ya kumzika ule mdudu. Hapana.